wa baba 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 aya baba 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 fini wa baba aibo Vijana hoy! Vijana hoy! Nairobi hoy! Kamkunji hoy! Asante ni vijana. Asante ni sana. Nimeona mmekuja kwa wengi. Nataka niombe nyinyi. Tangu tukutane hapa mwaka jana kumekuwa na mkasa mkubwa zaidi. Mnajua kuna wenzetu wengine ambao walipigwa risasi na polisi na wakawawa wakati wa maandamano. Nataka mkae kimya kwa dakika moja kwa ukumbusho ya wale ndugu wetu. Toa kofia. Asanteni. Pili, nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi nyote wa Kenya wote, wazalendo ambao wako hapa na wengine ambao hawako hapa, kwa kuitikia wito wetu mwaka jana na kujitokeza kwa wingi kuonyesha kwamba Wakenya wengi walikuwa wanaumia. Tulisema wakati ile punda ilikuwa imechoka. Punda ile sasa nasema sasa punda imeanguka. Punda imeanguka. Wakenya walijitokeza kwa wengi Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa, Kakamega, Machakos na kila mahali, kuonyesha ya kwamba Wakenya walikuwa naumia. Gharama maisha ilikuwa imepanda sana, sivyo? Sivyo? Tukaambia Zakayo, wacha mambo hiyo ushuru, shuka chini toka kwa miti. Lakini sasa yeye akasema tukae chini tuongee. Tukaweka jopo kazi kwenda kuzungumza na hawa watu. Waliongea kwa muda, wakubaliana kulikuwa mambo manne tuliweka. Kwanza, gharama ya maisha irudi wapi? Pili, sava pale ambaye kura iliingia ifanywe nini? Tatu, kuunda upya kwa tume ya uchaguzi IBC mpaka sisi tushirikishwe. Sawa. Nne, wawachane na vyama vyetu vya Azimio, ODM, Jubilee, Wiper, DAP na kadhalika na Kenya. Tukasema wawachane na vyama vyetu, sivyo? Wakazungumza, wakakubaliana. Kwanza walikubali ya kwamba mambo ya sava itafunguliwa. Sawa. Hiyo ripoti ikipita kwa bunge wiki ijayo, watafungua sava. Pili, walikubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe, mpaka tukubaliane na majina yote. Sawa. Tatu, amekubaliana ya kwamba wale nini vyama vyetu kama ambao walichaguliwa kama MCA, MP, senator, chama cha ODM,
uko na kandarasi ya miaka mitano. Miaka ngapi? Kama wewe unataka kutoka kwa chama ya ODM kwenda kwa umalaya pande ile ya UDA. Vijana unataka nani? Baba. Na wazee unataka nani? Baba. Hello. Hello. Kama wewe unataka kufanya kitendo cha usharati, toka kwa bunge, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Tunaelewana vizuri? Hapa Nairobi ni kuna Lang'ata, sio? Wale wengine si mnawajua? Tumwambia tunarudi na nyinyi kwa wananchi. Ukichaguliwa kwa uda sawa sawa. Lakini turudi kwa debe tena. Mnaona vizuri? Sasa. Sasa. Nimesikia juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IBC ataendelea kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi. Ile kamati yaweze kufanya kazi manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandai na Kalonzo ukienda mbele ya bunge ipitishwe ndio tutaanza mambo ya IEBC. Lakini bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama maisha bado wanawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne, sio? Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko? Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hiyo nimewaambia hiyo silaha tuko naye. Nimewaambia Zakayo shuka chini. Shuka chini. Sasa Wakenya wana hasira zaidi. Hasira imepanda zaidi. Juzi alisema yeye anaweza kuendelea mbele hata kama mahakama imeamua. Ati hajali mambo ya mahakama. Akaalika yule mama. Mama ambaye ni Chief Justice. Ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama usiende Ikulu. Utashika mateke huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti yafanywe katika Ikulu. Na bwana speaker, bwana Wetangula alikuwa huko. Sasa wana bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge. Ikaenda kwa bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani. Mahakama ikasema hii sheria si halali. Bwana speaker katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa speaker ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni speaker, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini? Na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Speaker ni mtumishi wa bunge. Yeye ni mtumishi wa bunge. Hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya wabunge. Alienda kama nani? Alienda kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale nini wale mahakama wake waache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi mambo ya usharati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyo mama ya kwamba
mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa, unafanya ombi kwa bunge, sio kwa state house. Hiyo ni makosa kubwa sana. Sisi sawa? Tumelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki macho. Mbaki nini? Mbaki nini? Wakati nakuja tu. Ukifanya nyoko-nyoko namna hii. Nyoko-nyoko namna hii. Tutaeleza nyinyi. Sawa sawa? Sawa sawa? Eh? Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Ngapi wako tayari nione mkono? Nimeona hapa Nairobi ni namba 18. Busia ni namba 1. Kisumu namba 2. Tuelewana vizuri? Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Naona aibu kubwa zaidi. Ati Nairobi yangu inakuwa namba 18 katika ODM.